kama kuna biashara kama hii inaendelea kwako na hujasema, wewe pia utajibu. Kote Nairobi, we know where such operations should be. List imepatikana leo na zifunga zote ambazo ziko kwa maestri za watu. Zote zinafungwa leo. Sawa sawa. Because life is more important than money. Maisha ni muhimu kuliko pesa. Tafadhali tuwajibike kwa ile kazi ambayo tunafanya. Yeah? Sindo hiyo? Kazi inafanyika usiku, gasi inaekwa, tunangalia, tunaficha. Na wananchi, mimi nawaomba, tukiona kitu ambayo haendelei mzuri, tuwe tunasema. Mnasemanga? Hawasikizi? Sasa watasikiza. Sasa watasikiza.